yamepita yamenifundisha kuvumilia watu wanauliza mganga wangu nani nami nina. Huyo anaitwa Obby Alpha ambaye tupo naye hapa tayari ameshaingia studio. Karibu sana Obby. Asante sana. Mambo yako vizuri? Mungu ni mwema sana. Baridi nini mzee? Baridi? Hapana. Uko sawa kabisa. Uko sawa. Amen. Amen. Nafikiri baridi. Hapana ni. Na inasumbua kidogo. Ndio ndio. Obby karibu sana mzee. Asante sana. Mungu awabariki sana IFM na uongozi mzima kwa nafasi hii ya upendeleo sana. Mungu awabariki sana sana. Unajisikiaje kuwa hapa White House? Najisikia vizuri kwa sababu sikuwa nimepanga na sikuwa na nilikuwa natamani kufika lakini sikuwa kupata nafasi ya kufika, lakini namshukuru Mungu leo nimepata nafasi ya kufika IFM. Kwa ni nafasi ya kipekee sana. Ya, niliona moja ngoma yako nikasema kuna sababu ya kukuweza kukualika. Moja ya upcoming ambao wamekuja vizuri na wanaendelea kufanya vizuri. Tunaona makubwa kwako mwaka huu. So tukasema ni vizuri kuweza kupiga story na wewe. Obby Alpha ametokea wapi? Obby Alpha ni kijana wa Kitanzania, nimetokea Mbeya kwa hiyo. Oho. Leo tuna wingu zito kutoka Mbeya. Sasa mbona jina lako la mwisho ni nani? Ni Obby Alpha. Marupogo. Ile. Ndio. Kwa nimetokea Mbeya, nimekuja Dar es Salaam mwaka 2022 mwezi wa pili. Kwa hiyo kwa kipindi hicho kifupi haikuwa rahisi kwa mimi kuanza kufanya hii huduma, hasa ukizingatia Dar es Salaam sikuwa na supporter yoyote. Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu mimi mwenyewe sikuwa na kitu chochote cha kufanya. Kwa hiyo iliniwea vigumu, lakini nilipambana na mshukuru Mungu aliona nia yangu. Na aliona kitu ambacho mimi nakipambania kwa ni kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa haya yote ambayo nimeyafanya kwa hicho kipindi kifupi cha kuanzia mwezi wa sita hii mwaka 2022 mpaka mwezi wa 12 mwaka 2022. Takriban miezi sita umeipambania. Nimeipambania, yani hiyo ndo nimeipambania kwenye upande wa music. Okay. Lakini huku kwingine nilikuwa napambana na maisha yangu, maisha. Of course mjini hapa. Uza pweza. Unauza pweza nini? Nimeuza. Uza okay. Pweza pia nimeuza nini zile kacholi zile. Bodaboda pia. Kwa namshukuru Mungu amenipambania katika hichi kipindi chote sasa hivi. Nipo namtumikia, kwa hiyo nafurahi sana. Now of course unajua kila mtu ana page yake. Yeah, ni kweli. Kila mtu ana page yake. Kabisa. Tunajua Guli tupo naye hapa tunachambua waimbaji na nini. Lakini pia tunajua ana kurasa yake. Ndiyo, kuna kurasa ukifikia kama utatamani usimalize, uendelee kuisoma yani kama hivi watu wanavyosikiliza. Kabisa. Yeah, okay. So baada ya kufanya hizo shughuli zote ambazo uko unazifanya ulipofika hapa mjini, nani alikushawishi kutoka Mbeya kuja hapa mjini? Kiukweli kuna wimbo fulani hivi nilikuwa nimeutoa. Mara kwanza nishai kuja Dar es Salaam mwaka 2019 kusoma IFM pale. Lakini ilikuwa ni ngumu sana mimi kuendelea kwa sababu ya uwezo wa nyumbani ulikuwa mdogo sana, kwa hiyo nilijitahidi kupambana, nikakoroga zege kule nani Kigamboni kupata hizi nauli pamoja na hela za kuprint kazi na kufanya nini. Lakini sikuweza kufanikiwa kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana. Muda mwingi na utumia chuo, muda wa kufanya kazi mchache, au unakuta kipindi kingine labda natumia muda mwingi kufanya kazi, kwa ilikuwa ni ngumu sana. Familia ilikuwa haina uwezo wa kuendelea kusupport. Kwa hiyo mwaka 2020 na mwaka 2020 nikarudi mwezi wa 11 nadhani nikarudi Mbeya. Nilivyorudi Mbeya nikawa napambana, kuna wimbo nikautoa unaitwa Na Enjoy. Huo wimbo ukawa umekuja na baadhi ya radio za huku. Unapigwa sana, nikawa napigiwa pia simu za kufanya interviews huku Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine mingi. Kwa hiyo nikaanza kufikiria mwenyewe kuwa nikiwa Mbeya ni ngumu sana. Kama mimi ningekuwa Mbeya leo nisingeweza kufika IFM. Kwa nisingeweza kufika kwenye media zingine zote. Nikafikiria kuwa media zote kubwa ambazo unaona unazo kapeleka kitu chako na kikaonekana, watu wakakisupport, zipo Dar es Salaam TV kubwa. Ukiangalia madirectors wakubwa, watu ambao wanaweza kufanya engagement pengine ni watu ambao wako Dar es Salaam sana. Mbeya hakuna hicho kitu. Pengine wanaweza wakaona tu unaimba, lakini wanakuwa unajua ile wanakubali tu kwa unaimba safi. Lakini
nothing is moving. Kwa hiyo na mshukuru Mungu kwa sababu alinipa ujasiri wa mimi kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Haikuwa rahisi. Nilitoka Mbeya nikiwa na kila kitu. Kwa hiyo niliacha kila kitu Mbeya. Niliacha chumba, niliacha vitu vya ndani na nini, nikaja huku kufikia kwa rafiki yangu ambaye nilifika mwezi wa pili, mwezi wa 4 anatakiwa aoe. Kwa hiyo mzee una page ndefu sana. Yaani una story, una story ndefu sana. Yani, lakini singe penda muda wetu ni mchache, tusiki hapa kwenye EP. Ndio ndio. Baada ya hizo haso zote ambazo uli haso mpaka umefikia hapo. Mpenyo wa kuja kufanya EP kwa jinsi ambavyo umetusimulia, ulianzia vipi? Ah, kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu nilipokuwa Dar es Salaam nilifanikiwa kutoa wimbo mmoja unaitwa Ombi Langu. Huo wimbo kuna watu wakauona, wakawa wamebarikiwa sana, wakaupenda yani. Nikatafutwa kwa ajili ya kupewa support. Niliza ni kipi ambacho kinakosekana, ni kipi kinahitajika. Kwa hiyo nikapewa support ya video pamoja na hizo audios zingine. Wimbo Ombi Langu naweza nikasema ni wimbo ambao umefungua njia kubwa sana kwenye music career yangu nikiwa hapa Dar es Salaam. Ndio ulikuwa wimbo wa kwanza kutoa nikiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimefanikiwa kufanya nyimbo nyingi, lakini kwenye EP kuna nyimbo 8 ambayo moja ni Washangazi ambayo ni remix nimefanikiwa kufanya na dada yangu anaitwa Neema Mudosa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu amekuwa na mimi hichi kipindi chote toka nimefika Dar es Salaam mpaka sasa. EP inaitwa Tabasamu, ipo kwenye kila sehemu, yani digital platform zote. Ukiingia YouTube pale kwa jina hilo la Obby Alpha, unaipata hiyo EP. Ukiingia Boomplay pia kwa jina hilo la Obby Alpha, na sehemu zingine zote, TikTok kule, yani kila sehemu nyimbo zipo. Na washukuru sana hawa watu ambao wamenisupport, kwa sababu mimi nisingeweza pengine kupeleka hata nyimbo Boomplay. Mimi nilikuwa naweka tu YouTube. Kwa hiyo wamenipambania mpaka nyimbo zimefika hizo sehemu zingine. Kwa hiyo okay, nawashukuru sana. EP yako ni